Sasa hapo ndio ile nadhiri sasa imefika mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imefika mahali pake sasa. Niombe amsogelee Recho. Recho ndio mkono wake tuone sasa. Mkono wako wa kulia. Wa kushoto. Na mkono wako wa kushoto. Tuone. Sema mimi Michael leo hii mbele ya umati huu, nakupa nadhiri yangu ya upendo, Rachel, utakuwa mke wangu halali, utakuwa mke wangu halali, nitakutunza, nitakupenda, nitakupenda siku zote, nitakapoishi sote wawili, pokea nadhiri yangu, Ishi sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa hao sasa ni mume na mke. Walikuwa na mashaka wajue kwamba Raheli ni mke wa Michael na Michael ni mume wa Raheli. Amen. Amen. Naomba wakae. Kaa hivyo kama vile ndio mambo hivyo. Mke na mume sasa wakae pamoja.